Sanda na Taulu. Simba ni Taulu. Na kwenye Taulu pia kuna kategori nyingi. Kuna ya kutumia silaha, unacheza chonchon. Okay, labda changamoto na ushindani ukoje? Mashindano kwa changamoto si, kwa sababu unakuta mtu anacheza style ambayo wao mwenyewe kweli, unasema ni style ni international. Kwa sababu style zao zinakuwa ngumu kuliko wewe uchokifanya. Wewe unamaanisha umekutana na wakali kweli? Ndiyo, nimekutana na wakali zaidi ya. Nilijiandaaje kuja kwenye mashindano? Nilijiandaa vizuri kwa sababu nilikuwa taarifa nini mabinti wenzako kama wewe waliokuwa nyumbani ambao wanauangalia mchezo huu kuwa ni mchezo wa kiume tu? Mimi naambia kwamba sitakama sababu hakuna kitu kinachokuwa hiki cha kiume cha kiume. Vitu vyote vinaruhusiwa kufanya kwa sababu hakuna kazi iliyochaguliwa ikani kwa hii kazi itakuwa ya wanaume tu, kwa kazi ya nani. Kwa hiyo mimi naambia tu waje wasiogope, mchezo sio sana, yani ni rahisi kivile. Yani ni rahisi sana. Kwa hiyo yani kujifunza ni vipesi sana na ukaelewa. Unapata kujasiri kusema huu mchezo ni mwepesi wakati kuna wanaume wazima wanashindwa? Una muda gani kwenye mafunzo haya? Nazo katika mafunzo. Na malengo yako ni nini? Malengo yangu ni kufika mbali zaidi ya hapo. Na tegemea ni kusafiri sana. Sabe cabeça.